Niambie, ni nani anayejua kuhusu kilimo cha umwagiliaji? Kilimo cha umwagiliaji akitegemea mvua za asili ili mimea iweze kukua. Ndoto zako za baadaye unahitaji kuwa nani? Nataka kuwa daktari, daktari wa wanawake na watoto. Wanafunzi adondokewa na ukuta wa shule. Kutokana na tatizo lililotokea shuleni kwetu, shule inafungwa kwa muda. Baba, mimi nataka kusoma. Masomo sahau. Katika watoto wote, umeona binti yangu ndo anafaa kwenda mwingine. Mwanao ni binti wa kipekee sana. Anabaki hapa hapa, anaolewa hapa hapa, na mtafutia mkulima mwenye mashamba makubwa, anamuoa hapa hapa. Kuna aibu mwanaume wewe. Yaani unampigia mahesabu mtoto wako angali na miaka 11 tu. Unatumalizia mafuta.